Nyinyi mnajua kanisa haina ukabila. Sisi tunatoa mwito. Na mimi nashukuru wabunge wamezungumzia jambo la ukabila mpaka imepungua. Ukabila sasa imeshuka chini na shetani ameweza kuishinda, na tunasema shetani afanye namna gani? Tunataka Wakenya waishi tukija kufanya kazi vile tumekuja, tumefurahia, na sisi tutatembea na Wakenya ambayo wana nia nzuri, nia ya kuweka watu pamoja. Ukristo ndipo inaingilia pale. Tukiona vile Wakristo wanaimba hapa, inafanya mioyo zetu kuridhika kwamba tuko ndani ya umoja ya taifa. Mimi sitaki kusema maneno mengi kwa sababu ninataka rafiki yangu Badri huyu apate kujua kwamba tumekuja hapa sio tu kuwa sisi tunatoka mbali. Tumekuja pia tukijua hapa Ukambani Kangundo ni nyumbani kwa Wakenya, na Wakenya ndio sisi. Hiyo ndio mtazamo wangu, hiyo ndio bidii ambayo tunataka kufanya. Na kwa sababu huyu Ichung'wah ni kiongozi ambaye hana mipaka kwa kazi ya Mungu, yeye ndiye amekubali kuwa mgeni wa heshima kwa hafla hii, na yeye atakuja kutuzungumzia. So ni mimi tu ningetaka kutoa mfano kwamba tunataka Wakenya watembee barabara ambaye ni amani, ukabila hakuna, ili sisi wote tukifanya kazi vile huyu fata alikuja akawacha akasema lazima abadilishe sisi. Hata na nyinyi wa Kristo muombee wale wanazidisha ukabila kwa mawazo yao na maoni yao, ili Mungu aweze kusaidia waongee chini ya Wakenya pasipo na ukabila. Na hiyo ndio barabara tunaomba wa Kristo waweze kufuata, na sisi tutaweza kuenda pale tukijua sisi wote ni Wakenya. Hivyo ni mzuri ni mbaya? Sisi wote hatutaki ukabila, sio? Shida yetu kubwa ni ukabila. Ile mengine vile tulivyo, sisi hatuwezi kubadili mtindo wa kukaa na watu wengine. Tutakaa pamoja, tumekuja kushikilia mkono Father wa sehemu hii.